Naam, ni saa 2 na dakika 2 hivi kwa saa za Afrika Mashariki. Unaendelea kwa nami Faraja Sindegea katika mada yetu leo, katika Morning Trumpet, tulipokuuliza pia katika ukurasa wetu wa Facebook kwamba mamlaka ya mapato Tanzania TRA kutoza kodi ya majengo badala ya halmashauri kama ilivyopendekezwa katika hotuba ya bajeti. Je, ni tafsiri ya udhaifu wa halmashauri katika kazi hiyo? Hii ndio hoja ambayo pia tumeiweka katika ukurasa wetu wa Facebook. Tutapita kuangalia baadaye umetuandikia nini. Lakini si vibaya tukijikumbusha hivi karibuni, wiki iliyopita, wakati wa hotuba bajeti iliwasilishwa bungeni na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Tusikilize sehemu ya kipengele hicho ambacho amependekeza sheria kufanywa mabadiliko ili kuruhusu mamlaka ya mapato Tanzania TRA kukusanya kodi ya majengo badala ya halmashauri, kodi ambayo inatajwa kuwa ni mapato muhimu sana kwa halmashauri. Na baadaye tutakuwa na mjadala na wageni ambao nitawatambulisha hivi punde kuhusiana na hisia zao na mtazamo wao kuhusu mapendekezo hayo ambayo yametolewa katika hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, Sheria ya Mamlaka ya Mapato Tanzania sura 399, Sheria ya Kodi ya Majengo ya Mamlaka ya Miji sura 289, Sheria ya Fedha za Serikali za Mitaa sura 290, Sheria ya Utawala wa Kodi ya mwaka 2015 na Sheria ya Rufani za Kodi sura 208. Napendekeza kufanya marekebisho katika sheria hizo ili kuiwezesha TRA kukusanya kodi ya majengo ambavyo hivi sasa kodi hiyo inakusanywa na halmashauri. Lengo la marekebisho hayo pamoja na mambo mengine ni kuiwezesha TRA kukadiria kodi ya majengo na kufanya uthamini wa majengo husika, mamlaka ya mapato kupewa uwezo wa kukusanya kodi ya majengo kwa kutumia utaratibu wake wa kawaida kupitia sheria za kodi, kuweka utaratibu wa namna ya kuhifadhi na kuwasilisha kodi za majengo itakayokusanywa na TRA kwenye halmashauri husika, kuweka taratibu za kutatua migogoro itokanayo na ukusanyaji wa kodi ya majengo kusimamiwa na sheria zinazotumika hivi sasa na mamlaka mapato Tanzania katika kusimamia migogoro hiyo, na kufanya marekebisho katika misamaha ya kodi ya majengo ili majengo mengi zaidi yaingizwe kwenye mfumo wa utozwaji wa kodi hiyo. Kwa upande wa sheria msajili wa hazina, Mheshimiwa Naibu Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya msajili wa hazina sura 370 ili kuzitaka wakala na taasisi zote za usimamizi na udhibiti zilizo chini ya msajili wa hazina kuchangia 15% ya mapato yake ghafi katika mfuko mkuu wa serikali. Taasisi hizo zitatangazwa kwenye gazeti la serikali. Aidha, napendekeza kuiondoa katika orodha hiyo taasisi ya AICC na kuwekwa katika orodha ya taasisi zinazotakiwa kutoa gawio, yani dividend, kwa serikali kwa kuwa taasisi hiyo inafanya biashara. Sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naam, ni Dr. Philip Mpango alipokuwa akiwasilisha hotuba yake ya bajeti bungeni wiki iliyopita. Na hoja hii ndio imetuleta pamoja na mbunge wa jimbo la Mchinga, Mheshimiwa Hamid Bobali. Karibu sana. Asante, nashukuru sana. Wakati bajeti hii ikiwasilishwa haukuwa bungeni? Ya, nilikuwepo Dodoma na kwenye viunga vile vya bunge, lakini sikuwa ndani. Haukuwa ndani? Ila hotuba ninayo. Unayo? Ya. Yote kabisa? Yote kabisa. Na kwa hiyo wakati ikiwasilishwa hukuisikia? Nimeisikia. Nimeisikia ila sikuwepo pale ndani tu kwenye ukumbi wa bunge. Sipokuwa nimeisikia, nimefuatilia yote, na kwa kuwa ninayo hii kwenye kitabu hiki nimeisoma yote, nimeelewa. Naam, leo tunakutana Dar es Salaam. Tumepata bahati ya kukupata na kukaribisha studio. Lakini tulifikiri ungekuwa Dodoma. Nilikuwa Dodoma, nimekuja Ijumaa, ni kwa sababu ya shughuli zetu za kibunge zinatuhitaji si tu kuwa bungeni, lakini pia kuna ofisi ziko Dar es Salaam. Wakati wengine unapata dharura, wananchi wanakupigia simu, natakiwa ufuatilie. Kwa mfano, nilikuja hapa kuja kufuatilia swala la utata wa soko la zao la ufuta, kuja kuonana matajiri ambao wanunuzi jimboni kwangu ni wakulima wazuri sana wa zao la ufuta. Kwa hiyo kumekuwa na shida kidogo, kwa hiyo nilikuja kuonana matajiri kuona hii tatizo nini, setbacks zake ziko wapi. Kwa hiyo nimepata fursa, nimeongea nao, nimezungumza nao, tumepata way forward. Sasa ilo la ufuta talipatia nafasi nyingine. Naam, ni Hamidu Bobali, mbunge wa jimbo la Mchinga.
huko Lindi ambaye tutakuwa naye kuijadili hoja hii. Lakini pia tumemwalika Adel Alex. Ndio. Huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbezi Kati. Karibu sana. Nakushukuru. Adel, habari za Mbezi Kati? Habari za Mbezi Kati kwa kweli ni njema. Lakini habari za Mbezi Kati na wana Mbezi Kati wanasikitika kwamba chanzo hiki cha mapato sasa katika maeneo yetu kinaondoka, na hivi ile 7% ambayo inatajwa kwa mujibu wa kanuni za halmashauri kubaki katika mtaa wetu, basi hatujui majaliwa yake. Ni 7%. Utatueleza vizuri. Lakini naambia pia wewe ni naibu katibu wa wenye viti wa serikali za mitaa. Manispaa ya Kinondoni. Manispaa ya Kinondoni yote. Ndio. Wenye viti wote wa mtaa. Wote wa mitaa. Katika manispaa ya Kinondoni. Ndio. Aha. Ni wilaya ya mjini hii. Asante. Labda nianzie kwako wewe mwenyewe. Umeanza kusema kuna 7% ya mapato ambayo sasa hamtanufaika nayo ikiwa hoja hii itapitishwa. Hebu tueleze kidogo baada ya hotuba ya bajeti kupendekeza hivyo. Kwanza niseme sura ya 8 ya Jamhuri ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, sura ya 8 yote inazungumzia madaraka ya umma. Na hapa specifically katika ile ibara ya 145 ibara ndogo ya pili inazungumzia bunge au baraza la wawakilishi kadiri itakavyokuwa itatunga sheria itakayofafanua utaratibu wa uanzishwaji wa vyombo vya serikali za mitaa, miundo na wajumbe wake, na njia za mapato na utaratibu wa utekelezaji wa shughuli za vyombo hivyo. Njia za mapato. Dr. Mpango hapa analishawishi bunge kutunga sheria ya kuondoa vyanzo vya mapato vya serikali za mitaa. Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 145 ibara ndogo ya pili inalitaka bunge kuweka utaratibu wa kuvipatia vyombo hivi vya serikali za mitaa mapato. Sasa unaweza ukaona hapa kwamba kuna contradiction. Ni nadhani wabunge wakatae. Wakatae mpango unaopendekezwa na Dr. Mpango kwa sababu hauleti ile dhana sasa ya kung'atua madaraka kwa umma. Badala yake unaleta ile dhana ya kukumbatia sasa madaraka yote serikali kuu. Hauwezi ukawa na serikali kuu ambayo inakukumbatia madaraka yote, mapato yote, kila kitu, haiwezekani. Kama ulivyosema mwanzo, TRA walikuwa wakikusanya hii kodi. Walishindwa. Ni lazima tujue kwa nini walishindwa. Walishindwa kwa sababu kimsingi kodi hii inazungumzia kabisa kule kwenye grassroots. Waliko watu viko vyombo vyake, na vyombo vyenyewe ni halmashauri. Halmashauri zina mawakala wake ambao ni serikali za mitaa, serikali za vijiji na kadhalika. Kwa unaposema TRA kwa mfumo wake jinsi ilivyo TRA, washuke kule chini kwenda kukusanya, kwenda kugonga nyumba ya fulani, nyumba ya faraja, haiwezekani. Unless watafute sasa na wao wakala na vyombo hivi vya serikali za mitaa, kitu ambacho sidhani kama halmashauri zitakubali. Tumeasikia malengo anapozungumza mapendekezo ya mabadiliko ya sheria hiyo. Anasema malengo ni kuiwezesha TRA kukadiria kodi ya majengo na kufanya tathmini ya majengo. Hili linakuja kwako Mheshimiwa mbunge Mchinge. Ndiyo. Najaribu kukariri malengo. Ndiyo. Alafu niambie ni kwa kiasi gani haya malengo unaona hayatakuwa na tija. Au vinginevyo unavyofikiri. Wanasema kwanza ni kuiwezesha TRA kukadiria kodi ya majengo na kufanya tathmini ya hayo majengo. Lakini pia TRA kupewa mamlaka ya kukusanya kodi ya majengo kama sheria hizo zitafanywa mabadiliko, kuweka utaratibu wa kuhifadhi na kuwasilisha kodi ya majengo zitakazokusanywa na TRA katika halmashauri husika, bila shaka na kwako huko. Ndiyo. Na kuweka utaratibu wa kutatua migogoro itokanayo na utaratibu ule wa kukusanya kodi ya majengo. Ndiyo. Labda tusaidie kwa uzoefu wako katika jimbo lako. Haya malengo haya yaliyoainishwa, huoni kama yanatija? Malengo yanaweza kaa yanatija, isipokuwa yanajicontradict. Yani yanatengeneza utata baina ya lengo moja na lengo lingine, lakini pia yanatengeneza utata baina ya malengo na dhana mzima ya D by D. Hii aliyosema mwenzangu kwenye kutokana na mujibu decentralization by devolution. Kwamba kutokana ni ugatuzi wa madaraka. Katiba yetu katika sura ya 8
ibara ya 145, ibara 146 inazungumzia uanzishwaji wa serikali za mitaa. Lakini pia inazipa mamlaka. Na katiba imekuwa wazi, inasema kwamba lengo lake ni kujenga misingi, kuweka utaratibu, lakini pia kuipa jamii ama wananchi fursa ya kuwa na nguvu ndani ya serikali. Na ndani ya serikali maana yake unapozungumza serikali Tanzania unazungumzia serikali kuu, central government, na serikali za mitaa. Zenyewe zipo kwa mujibu wa katiba. Sasa unapokuja unasema kwamba kuipa nguvu TRA, watu watakuwa wanakumbuka historia. Hii swala la kupeleka serikali za mitaa, kurudisha, kupeleka, alikuanza leo, ilianza muda mrefu sana. Hata kabla hiyo ilikuwa mwaka 62 mpaka 72. Wakati ule kulikuwa na uendeshaji wa serikali za mitaa ambao ni tofauti kidogo na sasa, lakini kulikuwa na serikali za mitaa ambazo zilikuwa zinatambulika pia kwenye katiba na kwenye sheria. Ni kwamba utakuta kulikuwa na matatizo ambayo yalijitokeza, moja wapo ilikuwa swala la ukusanyaji wa mapato. Na kilichokuwa kinakusanya kodi wakati huo ambazo sio TRA, kwa sababu TRA imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 95 ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 96 mwezi Julai, ilianza kufanya kazi 96. Lakini pia kulikuwa na chombo kilikuwa kinakusanya mapato. Kwa hiyo ilionekana central government haiwezi kukusanya mapato vizuri, hasa kwenye vyanzo vya kule chini. Kuna haja ya kuanzisha mamlaka za serikali za mitaa, ili zenyewe, kwa sababu wao ndo wanaishi na hao watu wenye majumba, wao ndo wanaishi na hizi nini kodi hizi, wanaomiliki hivi vyanzo vya mapato ambavyo viko kule chini na halmashauri, ni watambuzi. Kwa sababu kwa mfano mwenyekiti wa serikali ya mtaa anajua idadi ya nyumba zake, anajua idadi ya guests zilizopo kwenye mtaa wake, anafahamu idadi ya hoteli zilizopo, ni rahisi kwake. Na ukisema kwamba kuweza kutatua migogoro, lengo lingine wa miani sema kuweza kutatua utaratibu, utaratibu wa kutatua migogoro itokanayo na utaratibu wa kukusanya kodi. Yes. Maana yake kuna migogoro katika ukusanyaji. Of course. Na mimi katika hili ndio maana nilikuwa nasema inajikanganya. Unaona hawa mabwana watu wa serikali za mitaa, moja kazi kubwa wanayoifanya ni kusuluhisha migogoro. Ukienda maofisini kwao ni utakuta karibu siku nzima wanazitumia kwenye kusuluhisha migogoro. Na laiti kama tusingekuwa na serikali za mitaa, mimi naamini vituo vya polisi visingetosha, kwa sababu vingekuwa vinafurika kwa watu kwenda kulalamika, lakini pia mahakama zisingetosha zaidi. Hapa Dar es Salaam ni mfano mzuri. Kwa siku kama wanaweza kuattend watu 100, nadhani karibu watu 80 watakuwa wanakwenda pale kwa ajili ya migogoro. Na inaisha. Ukienda kule inaisha. Na wanajamii huko chini wametengeneza utaratibu mzuri kabisa. Wanajua wakikolofishana, sehemu mzuri ya kwenda ni kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa mwenyekiti wa kijiji, anakwenda anaisha. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mgogoro baina ya mlipaji wa kodi na mkusanyaji wa kodi, mimi nadhani hatua mzuri kabisa, kwa sababu wale watu wanaishi kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye halmashauri zetu. Sisi wenyewe tuna uwezo mkubwa wa kumanage migogoro kuliko TRA.